wa kamati ya bunge ya fedha, biashara, viwanda, Mheshimiwa Mahmud Mgima. Waheshimiwa wabunge wote mliofika hapa, wa kamati za bunge za maendeleo ya jamii, fedha, viwanda, biashara na hesabu za serikali, kwa hulka yetu kama wabunge, nitaomba niwataje kwa tradition. Nimeshamtaja Mheshimiwa Zito Kabwe, ndio mwenyekiti pale. Nimeshamtaja Mahmud Mgima, Mheshimiwa Deo Firikunjombe, Mheshimiwa Saidi Mtanda, Mheshimiwa Mohamed Mnya, Mheshimiwa Luso Wenya, Mheshimiwa Ali Mohamed Kes, Mheshimiwa Esther Midimu, Mheshimiwa Mohamed Misamu, Mheshimiwa Joshua Nasari, Mheshimiwa God Bless Lema, Mheshimiwa Min Mwidau na Mheshimiwa Hamis Heri. Hawa ni wabunge wenzangu na tuna hulka ya kutajana majina. Ndugu makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini mfuko wa pension wa PPF, Dr. Andre Mribuka. Waheshimiwa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa pension wa PPF, wote mliojaliwa kufika hapa. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii, yani SSRA, Bi Irene Isaka. Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pension wa PPF, ndugu William Wegio. Wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii, taasisi, mashirika ya umma pamoja na makampuni yaliyojaliwa kuwasilishwa hapa. Ndugu wanachama na wadau wa mfuko wa pension wa PPF, washiriki wa mkutano huu wote mlioko hapa, wana habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii ili kukushukuru wewe binafsi makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko, bodi yako ya uongozi wote wa mfuko, kwa heshima mlionipa kwa kunialika kuja kufungua mkutano huu wa 23 wa mwaka wa wanachama wa wadau wa PPF. Aidha, nichukue vile vile fursa hii kwa niaba ya serikali kuwakaribisha washiriki wote wa mkutano huu kutoka nchi za nje waliojaliwa kufika hapa. Ndugu makamu mwenyekiti, napenda nianze kwa kuipongeza PPF kwa kutimiza miaka sasa ya 35 tangu kuanzishwa kwake. Haya ni mafanikio makubwa, sio tu kwa kutimiza miaka hiyo 35, lakini pia kwa kuwa mmeitimiza kwa mafanikio makubwa kwa mfuko kukua mwaka hadi mwaka kama taarifa mlizowasilisha. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, niseme kidogo juu ya mafanikio ya PPF. Nimepitia na kuangalia kwa undani na kuona walau kuna mafanikio kadhaa yanayofika karibu 6. Ya kwanza ni kulipa pension na mafao mengine bila kukopa au kuuza rasilimali zenu. Jambo hili, Mheshimiwa makamu mwenyekiti, linaleta faraja kwa sababu jukumu lenu kubwa ni kuhakikisha kwamba wastaafu hawahangaiki na PPF inakuwa na ukwasi, yani liquidity inayotosheleza kuwalipa wastaafu kwa wakati wake na kwa stahili wanayostahili. Kwa hivi, kwa maneno mengine, PPF
imekuwa na uwezo wa kubalance kati ya liquidity needs na investment needs, yani uwekezaji na utunzaji fedha inayotosheleza kuendeleza kwa ufanisi shirika hili. Bali hili nimeona niwapongeze kwa sababu ni lengo kuu la kuhakikisha usalama wa wanachama wao. La pili, mumeanza kutoa huduma kwa mtandao kwa asilimia karibu 80, na katika kufanya hivi mumeleta manufaa kama matatu. Ya kwanza, kwa kutumia mtandao kazi yenu inakuwa sahihi zaidi, yani kutumia electronic system unaboresha utendaji na usahihi wa kazi yenyewe. Lakini la pili, kwa kutumia mtandao wa namna hii mnaharakisha kazi kwa wanachama wenu. Na tatu, katika kufanya hivyo mnapunguza gharama za uendeshaji. Kwa hivi, hii ni mafanikio ya pili ambayo ni lazima mpongezwe. La tatu, katika mafanikio ya PPF, mmefanya uwekezaji katika vitega uchumi, na katika kufanya hivyo mmeleta manufaa ya aina mbili. La kwanza, kuchangia maendeleo ya uchumi. Kwa kuwekeza katika vitega uchumi mbalimbali ambavyo vinachangia mwendelezo wa uchumi katika nchi, nyinyi mmekuwa sehemu ya mwendelezo wa uchumi. Kuna vitega uchumi vingi ambavyo mmewekeza, nitasema vichache. Mmewekeza Dodoma University ya Mbudo, mmewekeza Nelson Mandela Institute of Science, mmewekeza kwenye low cost houses pale Mwanza, na vile vile mmetoa mikopo katika sekta ya kilimo na viwanda. Na sio hilo tu, mmetoa na mikopo kwa SACCOS katika shirika letu. Katika kufanya hivyo mmesaidia mambo mawili: kuboresha viwanda katika Tanzania na kusaidia taasisi hizi mlizowekeza kuongeza ajira. Best of Dodoma, utakuta kwamba kuna walimu chungu nzima pale, kuna wafanyakazi wa kawaida, na vivyo hivyo ukienda Nelson Mandela Institute of Science nako utakuta, na sehemu zingine zote nilizoeleza, mmesaidia kuongeza ajira. Hii ni mafanikio ya tatu. Mafanikio ya nne, nimetizama compliance, yani uwezo wenu wa kukidhi mahitaji ya regulatory authorities, yani banking, SSRI, maelekezo ya kikanuni, na Benki Kuu ambayo inawataka muwekeze namna gani, muwekeze wapi ili shirika liwe salama. Na hii usalama naozungumza ni financial soundness na minimization of risk parameters ambazo zinatoa guarantee kwa wanachama wetu kuwa na usalama wa fedha zao, na upande mwingine kuendeleza kuwekeza na kupanua viwanda pamoja na kupanua ajira kama nilivyosema. Kwa hivyo hii ni mafanikio ya nne. Mafanikio ya tano, ambayo baada ya kupitia nimeona kwamba mmekuwa na ubunifu. Kuna mmethubutu kuleta fao la elimu kwa watoto wa wanachama.
hasa pale wanapofiwa na wazazi wao ambao ndio wanachama wenyewe. Hii imesaidia sana kuendeleza elimu ya waliofiwa ambao walikuwa ni wanachama wenu. Katika hali hiyo mmechangia kutatua matatizo ya jamii na kuendeleza elimu kwa watoto wale ambao ni watoto wa wanachama wa shirika letu. Mnastahili kupongezwa vile vile. Fanikio la sita ambalo naweza kusema, labda kabla sijasema, huu ubunifu wa huduma wa kuja na new products duniani kote. Ukienda kampuni yoyote, shirika lolote likitaka kudumu kwenye soko, ni lazima libuni mikakati ya ubunifu, yani innovativeness. Nenda duniani kote, waliofaulu na kushinda katika masoko ni wale waliokuja na mikakati ya ubunifu. Na katika kufanya hivyo, ni I tell you, Mungu katika mkono sahihi. Lakini fanikio la sita, baada ya kupitia records zenu, nimeona kwamba mmefanikiwa kupata hati safi za ukaguzi kwa mfululizo kwa miaka 10. Mkaguzi mkuu hawezi kukuandikia hati safi kama umefanya vitu vya ovyo. Na tuepuke kuleta matatizo katika mashirika, na tunapopata ile hati safi, kwa kusema kweli, hiyo ndio sherehe kubwa, kwa sababu ile inatupa matumaini wanachama wetu na inatupa uwezo wa kujipima katika utendaji wetu. Mumelifanya hili kwa usafi, kwa uendelevu na kwa umakini katika miaka 10. Serikali inawapongeza na endeleeni kufanya. Hakuna mahala wanachama